watikufuwa kalabara kamno nozivo runga mendo mita mita hono tebe mafumboni rimwezin watikufu wambano tiswelewa ma elu watu wanu wavotewa wanu hususan mamera wanu wanu mpukasu waona Notu waona watu wa mzungu hao prefe wala leo ratafanya wanzani. Watafanya mwanza na prefe? Basi. Ah, mkinu una hakitu. Mana watu wa mwanza kiwanza na prefe le rafanyo dambi lao, wana pare prefe, prefe ya balili. Wala babu kufuru zao. Wao, wendazi, tawabenu hao hunu, azula gwana wakazi, wela gwana wakazi ishizo. Tau kutoli me. Hmm. Be mera bwanti. Hmm. Mera wako minae mamutu. Nasumuwa na mera bwanti. Suzi banu tihale banu waka internet babu wako wadisina wakazi, suhambia na babu, shizungu. Hmm. Astafadhali yoro ngulu watu, vanti kula mtu alo na internet, leo utso hadisi na wakazi wa kwenye Place de la République wa ahira aja hadisi. Bako. Biondo wangele Facebook ambao utso hadisi na wakazi wa kumine mamzu. Nyeja hapa samki. Amweza, wainde na mtamu tewe, wanyu ulagwa shimauri na wakazi mana mtamu votewe. Mamotungu votewa, mtilwa mkandra, wanyu ulagwa kama shizungu na wakazi. Habari wangu ndo msifa mbaye ndo mjola gosho zangu basi wan wanta fada maori wa mimto sula kwena mshizungu wa mtshizungu wa mtanjo de shimaori arnaru ashibushi na shimaori wan basi rezidela so this tulu hakazar pas namdishi ta fada jamu namzidi wasi wazungu namzidi usombe azidi usombe azidi wana walisho na mwambe walisho kazolish Mwana mwana la renyo martinik kwa dhupu wala kwa dhili wazo me mutele. Hatu hono shizungu tu. Wasi lize ufantara. Ah, bale sede na mbasi wa Faransa papi. Eh, wa Faransa papi. Eh, na mkinu haru hawa ya wananga. Eh, watu maezi. Tunga risara rengi wa papi zile. Lazimu la kwa shizungu. Sefala. Ama. Washaribo. Hey. Sona kama mera trembweta. Afanya marche tsararano. De ujuhadisi na wakazo mwere koko wangu vapa usuhadisi na de usula kwa shizungu na hai. Shongwe rungwa shizungu tuwe rungwa shimaore. Karlisi na rungwa shimaore, mana ramu na kwa shimaore wasu uka alizi. Mana shizungu yotu silu haya tu. Wazosu ulawa arishari rusula kwa shizungu. Aisa neka uremarka shtiyo. Na mula kwa shizungu shtu nse rungwa shizungu na mshila kwa shimaore wa migauzi. Kwa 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 Kamlisha na ugodi luhazad. Namzid. Asha kwa mshakiki. Maji majini. Awaso nara. Enamne yo kam. Jiflamba mbo luange matu. Yo luange na ikwedi. Tari kamera wa. Mbawe duham na shizongo ya nye. Kemdo kula ugodi shumahuri ya. Bako. Afoktu kamera yu.